Ni de cáncer, ningún tipo de afuera, ni de cáncer, ni de cáncer.
第三个地方就是什么呢？你要听到说人声音啊，要是要没怕转开你的心要不能够看美那你们的干包括了后面这边上你可以帮助过来你干包你去过来这样那你现在就不要看就问你现在我不要哎呀¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso?
Unaenda? Yeala, kiesa. Wala kiesa gani kinondoka, Wa. Unaenda? Wewe unanitakia nini gumba? Hayupo umetoka. Katokana nani? Ya, na wewe hata matatizo bana. Nimekuambia umetoka na miguu yake gumbu kuelekea kwa barabara huko. Sasa wewe umetoka na nani? Mimi Kiswahili chenu iko mimi sikielewi bana. Basi aisha. Kiswahili tu basi daladala. Wewe unataka nini? Unavaa rangi nyeupe kama rubini. Kitu gani? Gumbu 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 mimi nina shida naye. Shida sio nayo wewe. Ya hizi watu wewe malizi haraka hii tunyamazi hapa. Watu wewe upi hao na matatizo. Wacha fanya kalu bino kitu gani? Basi aisha kija mapepo. Na hinta tu kwa nini mimi na matatizo na wewe na shida na wewe. Nyinyi rangi nyeupe nyinyi dharau nyinyi. Na huu nyumba ingekuwa mtu mweupe mwenye nyumba hiyo hani singelinda huwa kulinzi mgenishini. Gumbu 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 nani? Kwani amesha kwenda? Mimi nilikuwa nataka. Oh, so mgumbo. Nambe. Sasa yule nikwambie. Ngoja kwanza bana. Safi. Sikilize kwanza nikupe ujumbe bana. Nini sasa? Vipi? Nini kitu gani? Kuna mwanamke hapa amekuja. Mweupita ukuta huu upati kitu. Mtume tena ndogo yake zila hili yule. Sasa sikiliza. Alichosema hapa amekuja hapa. Gumbo yupo mimi. Gumbo ametoka na miguu yake. Nasemaje? Mbona sikuelewi? Muelewe nini? Unielewa wakati nimekuambia mwanamke kwa salamu nzigo. Mwanamke mwenzie huyu. Alikuja hapa gumbu gumbu. Mimi gumbu ameenda kubarabara huko. Sasa sikiliza basi nikwambie kitu. Wewe, hivi unajua kazi yako nini? Kulinda geti. Sasa ugetini kwa nini ya watu, sio? Nipi bado na mimi nionje. Naenda ndani humo lakini mwanamke yule alikuja. Mimi kwanza nasema kweli si ujumbe nimekuja. Salamu si nzigo, usiondoke hapa. Wewe unanileta migetini hapa. Kelele huko. Ndio maana mwanamke wenyewe miguu imeenda kushoto. Gumbu gumbu malaya tu. Kwa nini unanisikia si wako ndani? Wale ndio chumbani, nitajua wenyewe nyumba. Thank you.
Yo no quiero que policía porque tiene ni nani, no hay tipo de anisquia. No hay tipo de anisquia. Hasta cuando tú ganas la cuya, no ganas un poco de otra cosa. Nini. Hasta mi ni. Y en el momento que tú confundes una vez en la pensión, que la boca que tú anó de cari, que bumbo yo. Otra suya, mucho así para mi mujer. No hay nada, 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 No, ¿Qué es eso? Nikuulize. Milango kazi yake nini? Kuingia na kutoka mtu anayote. Atakaa kwa watu, si ndio? Najarishi. Wewe mwanangu niambie, wewe ni nani? Wewe sema kitu gani? Tutulete. Okay. Ngine kwani. Niache. Msikie Mungu tushinyane, msikie. Naomba uniachie. Wewe, naomba msikuelewe wewe. Unielewa kwa nini niachie? Kwa nini? ¿Qué es eso? Yo no sé si me gusta esa cabeza, ¿no? Ya, ni me gusta esa, porque ni... Sí, voy a usar esa una vez.
Mhm. Baba niambie. Nasikia jana unanibia simu kaniambia una issue. Inakuwa ni? Mama wangu kule. Ninja. Sina no demo pale home kwa nyuma. Rose. Huyo. Eh, kwaje? Sasa niko zangu ndani. Nimetulia. Nasikia mlango na bomba. Ninga ya. Sasa nani panade sio ndio mambo yake naye lazidisha mpaka ujinga ujinga. Kama mtu ndani huyo huru. Kumwangalia vipi shwari mama mpenzi. Kwema? Ndio kwema. Poa, karibu. Nikani mechoneka hadi kanga ndani na mbali ningeza mudani. Kae ndani chumbani. Ndio poa. Ingeza kesa. Na nipana kuna kazi inaendelea kufanya. Azidisha dakika 5 baba. Sage tabomba tena. Nikataka kutoka ja. Ya panado bana. Kwani mshiki zake kachika naye. Mtu ndani huyu. Ngali. Mwana kule. Hivi mtoto wako ndo. Na kuomba kaa naye. Kaa naye mwanao uongee nayo. Oh. Sasa mimi ngo kiongea. Nika
Mimi huko mtoto wa kike na mama yake. Sawa sawa. Mimi kama nitamfuata fuata kila wakati usiku, kila wakati hivi hapa kijijini wataniita. Wewe ndio ukae naye uongee naye. Mimi sitaki tabia anazofanya huyo. Ah, mimi sitaki nao kuzungumza kwa sababu hicho nachokilisha wewe sasa hicho. Eh, mtoto wa kike na mama yake, mtoto wa kiume na nani? Na baba. Si ndio watu wa kukarimu? Ah. Chakula mama. Huyo hata wewe pia unataka nani? Unapinga kauli yangu. Ah, mimi nakuheshimu sana hata siku. Lakini ukisema hivyo utengano huyu wetu sote. Karibuni. Mama. Jamani baba. Mama. Mama. Baba. Hii wewe. Mwache mamako bwana. Baba. Shamba. Baba. Shamba. Mwanangu. Jamani. Babangu jamani. Baba. Mamangu. Mamangu. Shikamoo mama. Karibu mama. Asante. Asante. Tufanye mzigo. Wewe, acha mkeka jamani. Jambo baba. Jambo. Jambo. Basi nyumbani. Nzuri. Karibu sana. Asante. Ah, wewe mkeka acha huko huko. Niko nipo na niondoke. Babake kanitishia maneno makali. Hebu
Mambo vipi? Sawa, mambo vipi?
Samenda wapi? Ah, si ajua kwa sababu waliko elekea sifa. Sasa sijui itakuwa vipi bwana. Unajua kuna mzigo wake ambao aliniagiza nimletee. Na simu mbili za Blackwell ni na kuna hela yake. Mama ametoka, ametoka muda mrefu sana. Okay. Eh. Ah, si ametoka muda mrefu. Anyway, aliniambia kwamba kama nikimkuta yupo yeye mwachie mdogo wake. Mdogo wake anaitwa Gumbo. Sasa mimi sijawahi kuona naye huyo mtu. Ah, naye anaitwa Gumbo mdogo wake. Nimwachie tu kwa mdogo wake. Sasa kama vipi angekuwa sasa kurudi na mzigo. Hapana, Gumbo ndo mimi. Bwana, wewe ndo Gumbo. Nipatie sasa hiyo chini ya ulinzi. Huko chini ya ulinzi. Sasa ngoja kwa nini baza? Ngoja usitaki kuzingua. Wewe tulifanya mauaji alafu ndo kuzingua. Apande Sam. Aro, apata mtu wetu. Sisi tumekamata. Hili ya fanda hili. Wewe kwa dalili na bastora hii. Ndio lenye la fanda hili. Hili hili lenyewe. Niletea picha yake. Ah, hili hili. Inuka juu. Eba mikono. Kile picha kwa. Bado. Bado sipati jibu ni mengi tuliyoyatenda vipi leo wanisurubu umesahau ahadi zetu tulizopanga mimi nawe iko wapi na penzi letu penzi wangu naomba nilewe umesahau ahadi zetu tulizopanga mimi nawe iko wapi na penzi letu penzi wangu naomba nilewe sijui.